నదిలో నుంచి వచ్చిన గలీలో గలీలే నిమోదాలతో అది ఇసుక పట్టేస్తూ ఏమైనా kujisika matale scope ndio akakuta ikakuta kutumika na watu mbalimbali kusema kwamba watu kitambo walikuwa na mimi niko flat niko flat lakini kutumia hii na watu walikuwa na mimi pia kwamba dunia jua linazunguka dunia yenye pale lakini kupitia my telescope yeye akaanza kuona hapana kumbe jua liko kosa na dunia ndizo zinazunguka nini jua lakini kwa sababu ya hivyo kusema ukweli na wapenzi, ukweli mara yoyote unaposemekana lazima upatane na persecution. Ukweli wa kisayansi, ukweli wa familia, ukweli popote unaposemekana lazima kukuwe na wapingamizi. Yeye tu ni kudiscover kitu ambacho aliona na mtu wake na kumwambia ndani yake. Akaanza akafungiwa Uingereza na baadaye kasikia aliwao. Endelee nimchunguze, si sio hiyo. Hiyo ni lenga kushinda. More than 600 years. Before Jesus was, Isaiah alikuwa akisema kwamba dunia ni mbiringo. Kwa hivyo lakini Galilea alijisema mama alikonfirm. Hakuna sayansi yoyote ambayo inafanya discovery, inafanya confirmation ya kile ambacho Mungu alisema. Dada White, kabla hajakufa, alikuwa amezungumzia kuhusu kukuja na ugonjwa kama kansa na tumor na tumatoma. Si wakati huo ni ugonjwa kama huo. Late 1990s, ndio haya magonjwa mengine yanaanza kuwa discover. Kwa hivyo walidiscover ama walikonfirm chenye roho nabii alisema. Mwaka wa 2001, September 11, 20 dawa zinalipuliwa. Watu wanaenda kununua vitabu vya rekodi kuconfirm. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio eti au sayansi si mbaya, maana inathibitisha na inaonyesha kwa nini Mungu alichokisema na basi. Lakini wakati sayansi inaenda kinyume na Biblia, hiyo sayansi tunasema ni potofu. Asante. Naomba niweze kueleza vizuri. Mimi sisemi sayansi yote ni mbaya. Sayansi nzuri inatufanya na inatusaidia kuelewa Mungu ni nani na anafanya kazi kwa namna gani. Lakini sayansi yoyote inayoinuka kinyume ama inayomtoa Mungu kando, hiyo sayansi ni alafu niulize, kama dunia iko chini ya yule home, unatarajia kufuta sayansi ya kweli watu wamrudie Mungu? Unatarajia kufuta sayansi ya kweli watu wamrudie Mungu? La hasha. Kwa hivyo hii ni sayansi uongo, ndio maana wanataja wanasayansi ambao walikuwa wanasema watu watumie masi. Unafikiria ni wakulima? Anthony Fauci ni mkulima. Udai Kago ni mkulima ama ni mwalimu? Ni wanasayansi. Ni wanasayansi. Sawa, wacha tusikize. Amepata mjanja nani mwanasayansi? Usually wacha tuone. Mwanae, kabidi sasa muulize. Bwana, mimi nimeambiwa kwamba miaka 7 mbele, kwa maana ya mwaka 2029 nilikuja nikafariki. Sasa nikifikia na ambacho kiliniua, kwa sababu mwanae ni kwamba alimwacha alikuwa mdogo, amesha. Na umesikia? Umesikia? Kwamba anasema miaka 7 ambayo ilipita ama baada ya wakati tulia sana, niliambiwa nitakufa. Ni kitu gani iliniua? Yaani yeye alikufa sasa. Hiyo ni fundisho gani? Ni fundisho gani? Spiritualism ni mizimu. Kwamba mimi nilikufa, ni nini kiliniua? Uliuliza wanyako hai. Mtu akikufa anaweza akakuja kuongea na wewe na kukupea suri. Ah, wacha na hizi ndizo vitu ambazo kwa kweli, of course Maria alikuwa kila kitu. Maria akamwambia kwamba ni kweli kabisa ulifariki wakati na miaka 16 nilipokuwa ulifariki. Wewe ni mtoto anaongea na wakati bali pale ni alikufa, lakini sasa wanaongea wacha tuelewe. Bana, miaka 12 ulitengana na mama. Alipofikisha miaka 14 mkapeana talaka kabisa. Baada ya pale alipofikisha miaka 16 tukapata habari ya kwamba ulipata ajali ya gari na ukafariki ukiwa hospitali. Lakini nimekuita hapa kwa sababu mimi nimefanya wewe uje hapa kwa sababu maalum. Kuna kitu ambacho nataka ufanye. Sijakuleta huku ili nipate time ya kuspend na baba yangu. Hapana. Maisha ya nyuma hayakuwa mazuri. Ulitengana mama kama hivyo ukaja ukachama ukafariki. Kwa hiyo nimekuita hapa kwa maana ya kwamba nataka kuspend na wewe time. Hapana. Kuna kitu kikubwa ambacho nataka kufanya. Waligundua kwamba hao wanyama wote ambao wako pale ni wanaume. Lakini lipo jike ambalo ni kama malkia. Lenyewe hilo bana, hata ufanye vipi sio rahisi kuliua. Yaani wale wengine wote wanafanya kila njia kumlinda. Sikizeni hapo vizuri. Sikio
vizuri. Wote ni wa lakini kuna nchi ambayo ilipigumu kuli kuje nyuma kusikize. Ah, yule malkia wao ni wanaume lakini kwa hiyo nita kuita hapa kwa maana ya kwamba nataka kuspend na wewe time. Hapana, kuna kitu kikubwa ambacho nataka kufanya. Waligundua kwamba hao wanyama wote ambao wako pale ni wanaume lakini lipo nyingi ambalo ni kama malkia lenyewe hilo bana. Hata ufanye vipi sio rahisi kuliua. Yaani wale wengine wote watafanya kila njia kumlinda yule malkia wao. Sasa waligundua dawa fulani ambayo ukichoma katika yale madume yanafariki lakini yule jike hata ukimchoma ile dawa hawezi kufariki. Kwa hiyo ikabidi ikaenda wakaliteka lile jike na kulichukua kwenda kulifanyia experiment and then wakaja wakagundua dawa ambayo inaweza kumuua yeye. Sasa kitu ambacho alimuita baba yake pale ni kwamba achukue ile dawa arudi nayo 2022 kwenda kuzuia lile tukio la wale wanyama kabla haijafika 2051 kwa sababu kwenye 2051 tayari hiyo vita wao walishashindwa. Maana yake ni kwa asante wacha tutumie kidogo. Kufikiria mbaya amesema. Leo inatolewa 2051 ile 2020. Hapana hapo tuliacha kabla tujaenda mtu kumbe na aongee tena. Tulikuwa 2022 December wapi kapu kichezo. Kwa hivyo kama hizo tumeelewana. Pointi ya pili ambayo ni muhimu sana hawa wanaweza kukaa basi wacha nikawe kile ambacho wameacha. Kama uliangalia vizuri hilo njike lilikuwa la rangi ya wali. Kwa mupi yenyewe anasema kwamba anaitwa hiyo vitu vile white spikes. White? Na kwa hivyo ile white spikes kwa sababu hii ni white. Na nizike? Nzike? Moja ambalo lina wengine wao wana wanailinda. Kuna mtu mwingine amezungumziwa sana tena nadhani ile ya mwisho tukijie. Wengine wanafanya nini? Wanailinda. Pointi ya pili ambayo akosema kuhusu hii hawa wanyama number 1 inasema kwa hiyo mbuga yake pia na tutu naweza kwa number 1 wanafanya vita na kazi siku 6, siku ya 7 wote wanapumzika. Nitakuja labda nitaendelea kupenda tutasikia. Wanafanya kazi siku ngapi? 6. Alafu siku ya 7 wanafanya nini? Kitu ya pili yao wanatoka kwa masimo. Pointi ya pili. Wako na chakula tofauti. Wako na chakula tofauti. Wako na chakula tofauti. Pointi ya tatu, they are aliens. Ni viumbe ambao sio wa hii dunia. Ni viumbe tofauti na ni aliens. Ni wasafiri watu ambao ni pilgrims ni watu ambao wamekuja hapa wasafiri kwa huko. Asiku ya wasi wa magharia tunaelewana. Unafikiri ni jiji ambalo linalindwa ambalo tunaweza kingana? Mama gani si white? Msabato ukianza tu kugusa roho na mimi sasa nifanye. Ana wewe. Mama wewe anasema, unaona? Unaona kwamba ili jiji wanalidhii. Mama white ni huyu. Eto wanajaribu kumuua kuangamiza maandiko yake hawawezi. Kwa hivyo wanataka kwa kitu tu aanze kuangamiza mape? Mape? Alafu msabato na kila jamaa anasema yeye ni mmoja wa watapigana vita ya jeshi. Wewe utamiliki? Maana kwa kwa chakula tofauti. Unanielewa? Unanielewa? Wewe kwa chakula? Anasema kuangamiza maandiko. Ni kwa nini maana unapotisha zingine last year? Aha. Ni kwa wakati mmeita pitch UK eh? Aha. Ni kwa sababu mambo ya vaccination ndio ilikuwa inapingwa wakati wa ingine dit study block process. Yeah. Na sasa hivi zitafuta wewe estate wa employee so partners. Yeye ni nzuri, script ile spin inatolewa. Wanaweza sipili zamani kama nyinyi mnaona hivi. Najua nashangaa. Nasikia vita vingine ambazo tunakuwa nazo hapa niuliza sasa jamani tukipata tulisho wakati gani? Tutapata wakati wa kuzungumzia mambo mengine hapa. Basi ndio ndio maana Yesu anasema alilia Yerusalemu. Yesu wakati ambapo anaenda kuoa anajaribu kuambia wanafunzi wake anawaletea maji ili waoshe miguu. Wao wanaulizana nani mkubwa? Yaani umesema hapo. Yaani Yesu anaenda kukufa, wao wanauliza nani atakuwa mkubwa? Yesu anakosa. Baba yako anaenda kukufa. Baba yako anaenda kukufa baada ya kusikiza maneno ambayo anakuambia ushauri. Unaanza kucheza cheza. Yaani hata hawaelewi. Unaona sasa jamani vitu vingine ambavyo vinatusumbua. Wengine ndio anashukuru mtumishi alionyesha kwamba kwa sababu hawakuwa kwa biashara za real estate kukodisha nyumba na kuna msalaka kwa ambaye anajenga nyumba aweze kukodisha. Hapa ni kweli. Hapa ni kweli mnaitwa Elie. Billy Greens. Abraham alikuwa nani? Msafiri, alikuwa anaishi kwa tent. Sio pesa hapo anazo kwa sababu angalau kuna hiki ambayo ni
biashara kununua maploti na wewe zatamani utaona haya mambo ambayo yanaandikwa na ninaamini. Nadhani kwa majaribu ya Mungu kesho tunaangalia the 144,000. It is not symbolic, it is a literal number. Wasababu ambao kwa hii dunia wako na 23 million. Not of the 23 million. Wana kwa 144,000. Nataka tutachagua. Ya, ambao watakuwa hai wakati Yesu anakuja. Na kama basi kusoma hiyo maswali kama haya anakuja hivi jiandae kesho na maswali. Dunia wakati wa Nuhu nafikiri kwa watu wangapi? Nilikuwa nafanya uchunguzi na sasa itaenda na watu wangapi mimi? Itaenda na watu wangapi? Wangapi waliokulewa? Nane. Wangapi? Israeli ilikuwa na watu wangapi? 10 million of people wale ambao walikubali Yesu. Walikuwa kwanza wanafunzi wa Yesu na baadaye Yesu akienda mbinguni walibaki watu wengi. Auto forward. Wakati Sodoma na Gomora inaangamizwa, walikuwa wangapi? Watu wengi. Walio wakaroho ni wangapi? Watatu. Nashangaa kwamba sisi tutakuwa wamoja wao. Watu ni wengi jamani, lakini tuko hapa kukalisha viti. Wacha tuone ambao tunabakiwa. Acha tuendelee. Tumie mfano wa corona. Corona ilitokea 2020 na ikaua watu wengi sana. Atoke mtu kutoka mwaka 2030 arudi mwaka 2019 kabla ya mwaka 2020. Hapo asemwa kwamba hii dawa ya corona ni ugonjwa ambao utatokea mwaka 2020 na utaanzia China. Kwa hiyo China kuna mtu fulani ndio ataanzishwa na huo ugonjwa. Kwa hiyo waini 2020 pale ambapo ule ugonjwa utaanza dawa ni hapa chemeni ni mtu akutokuwa na corona mwaka 2020 na kuendelea. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo mtoto aliyo kabisa kwamba wale wanyama wameanzia sehemu fulani, waliyo kwamba wameanzia Russia na wai kabla ya wale wanyama hawajasambaa kuja 2051. Kwa hiyo ni waende hapo 2022 wasubiri mpaka 2048 wawachome wale wanyama, itakuwa habari yote imekwisha. Itigani natazo? Itigani natazo? Naelewa. Ni marenda nasho wanapigana. Ni marenda nasho wanaweza kupigana vita ni. Mwaka gani? Hiyo mungu ilikuwa imetolewa. Ilitolewa na Asia. Mwezi wa saba. Kuna kulumu mingi tu. Wacha tukuwate kwa mwezi. Kisha kwenye dunia tayari itakuwa iko vizuri sana. Lakini sasa kitu ambacho nimekigundua kwenye movie ni kwamba wale wanyama bana wana akili sana. Mfano wewe Malkia ana akili, yani ana uelewa wa kutosha. Ukimfanyia ubaya anafahamu kabisa kwamba huyu ndio ambaye amenifanyia ubaya. Kwa hiyo anakuinda. Hata kama utamkimbia kiasi gani bado ataendelea kukuinda, kwa sababu yule mtoto wake Miuri wakati alikuwa mwaka 2001 alimteka yule, baada ya kumteka na kufanya experiment, baada ya kutoka pale alikuwa anamuinda yule Miuri. Tunashika point ya pili. Wanaakili sana. Wapenzi, nataka niwaambie samahani kwa wale ambao si wa sababu, lakini wa sababu wakati ambapo tunakuwa samahani kwa sababu elimu ndio kitu ambacho labda tunaweza tukakitumia hapa. Lakini akamsababu mjinga. Samahani kusema. Na kama uko mjinga kuna kitu ambacho hakikusawa kwa ndani yako. Kuna mambo ambayo yanafanyika hapo chini. Ama Daniel alikuwa mpumbavu. Yusufu alikuwa mjinga. Okay, labda unaonekana mjinga kwa sababu ya shuleni, lakini kuna mambo mengi hapo. Nasema ukweli wa Mungu uishie milele. Ni sababu ya kweli hata akianzisha biashara. Hata akianzisha ukulima. Ukweli kwa sababu ya mtu. Na kama unakuwa na katulu, kuna maswali. Nasema ukweli, ni mambo ambayo tunaweza tukayangalia kwa jamii, tunaweza tukayachunguza kwa maisha yetu. Msababu akianzia, by the way, kuna mtu ambaye anaitwa Avi Stewart Kelo. Unamsikia? Si Avi Kelo, unamsikia? Ambaye baadaye alikuja kutoka. He was the first doctor to do an organ transplant and also to do alikuwa miaka 5 mbele ya madaktari wengine. Hata nilisoma inasema alikuwa miaka 5, yeye anasema alikuwa miaka 5 mbele ya malaika ya madaktari. Historia ya Amerika, ya Marekani inaandika inasema he was 10 years ahead of the whole America. Mwanzo alikuwa miaka 10, yani sisi tunataka hizo za kitu yeye anataka hizo za kitu kila kitu. Kama mielewi wapenzi, kama mielewi. Biblia inasema neno la Mungu lina uwezo wa kutufanya tukaanze kuwa waelewi, watu wenye hekima. Kwa hivyo ndio maana wanasema ni wazazi wana hekima sana. Baada tusikie.
mpaka akaenda kumua. Lakini sasa kitu ambacho utajiuliza hapa ni kwamba wale wanyama wamekuja kutokea wapi, kwa sababu kule 2001 Bure alibeba baadhi, kwamba hawa wanyama walianzia Russia mwaka 2048 ndio akakuwa mpaka sasa hivi ni miaka mitatu na ameshafanya vitu vingi sana almost dunia nzima. Na msishangae wamesema miaka
wanaanguka kwa barafu. Kwa nini? Kwa hiyo ni watu ambao wanatumia. Watu ambao wanafanya nini?
Samani hata tunaingia kwa yule mnyama kule kina nasabia lakini nimeonyeshana wangwe ni tatembe. Kuna mengi education ilikuwa nyingine baada hata tunaingia tunasoma theology kwa undani. Hatujasoma sasa jameni. Mambo ambayo tunafanya tuko tayari. Tuko tayari. Kwanza tutaendelea kesho kwa majaliwa ya Mungu. Ombi langu ni kwamba tujue hatuna wakati. Tujue hatuna nini? Tujue hatuna wakati. Na huo wakati ambao tuko nao labda tutumie vizuri. Maana shetani tayari anaendea kazi. Sisi ndio tutaendea kazi. Kwa hiyo kuna pointi ambazo hata sio za wasabato kupigania. Kuna vitu ambazo sio wasabato kudiscuss. Ukiamua utakufa kesho. Naanza kusema siku kula saba jioni. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuna maswali mengine utaanza kusikia unasema nakosa nini? Yaani kuna wakati ambapo utapata wakati wa mambo mengine, tunaelewana. Acha tuombe. Asante kwa kuniambia kweli. Nitaendelea kujifunza jinsi Mungu anavyoendelea kutupa nafasi. Mungu anabariki kweli. Samani kwa kuchelewa. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyo. Ni kwa mapenzi yako umeamua tufunue akili ili tuone mambo ambayo yanayoendelea duniani kusudi tukajipange. Kwanza tumeshikilia mambo mengine ambayo hayana maana na hayana manufaa kwa jinsi yoyote. Iwe ni mavazi, iwe ni ulaji, iwe ni majumuiya na miunganiko mingine ambayo hata haifai kwa lolote. Ombi langu ni kwamba Kristo jishushe chini, tukaweze kujinyenyekesha kwako na ukapate kujifunza. Elimu ya dunia imetuadhibu sote, mimi nikiwemo na wengine. Lakini Kristo ni uhakika kwamba lazima uweze kuinua watu ambao watakuwa waaminifu, ambao watakuwa tayari kuitwa maskini, ambao watakuwa tayari kutukana na kuvumiliwa kwa ajili ya ukweli. Ombi langu ni kwamba Kristo unapowatafuta watafute miongoni mwetu na wacha tukapate kibali. Yaani kama jina letu katika kitabu cha uzima, wako wanaosafiri walinde wakafike salama ndiposa tukaweze kuendelea. Wanaolala na kupumzika, tuko usiku mwema. Unajua Bwana Shetani hawezi akataka wanawako wakaweze kuwa na amani ili wasisome siri zake. Leo tunajua Shetani atatumia wajumbe mbalimbali ili kuleta kutoelewana kati yetu, ili kuleta vita ama labda hata ugomvi. Ombi letu ni kwamba tafadhali Kristo shikilie. Tafadhali Kristo tulinde. Kuwa pamoja nasi leo hata tamati ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wacha Mungu kuendelea na